Ili watongoli yage uteti kaunti ya Kirinyaga ni makanyerere tu korona urumwe ni gugutunga tira mwingi na njerere iwetie. Akiariyari kivaroli ya Kirinyaga University munini wa Rais William Ruto augete ya tithirikari yake urumwe na mutongoru wa vururi Uhuru Kenyatta meta yale kugwatani ya tongoli ya kaunti yo na waugu kugwatani na nigu kuthithavali ya udhiwa na mbere maliva mwe. Tuko tayari kushirikiana na viongozi wote wa kaunti hii kutoka governor wenu na senator na wabunge na MCA katika kuendesha maendeleo katika kaunti hii yenu. I have come here with that commitment that as the government of Kenya you have our commitment to partner and work with you so that we can develop Wakagesi kawure wali mubunge wagisigo bunge kya Runyenjesi Sirimbalire nomwe wali amarali ageni agitio kya thirigia kwivitithia anwa igoro tangavana nusokere tithirikari ya Jubilinga thonondwa kuvatumia kanyaga gutongolia wamama wale wamechaguliwa out of the 290 constituencies tumeongezeka from 16 last parliament sasa tuko 23 but out of 23 elected women from single constituencies tuko na wamama 15 wa Jubilee pigieni Jubilee makofi mudhiari governor Anne Waiguru na uria umagitiri Joseph Ndathi maravunjia vatoa kunyitanira niguo thiwa na mbere wa county no kurokionekana county government itone ya mutongoria wa bururi turenda maendeleo goko ogune goto amberia muthenya wa muri demo tuna deputy president goko longa onekanaga na mama na boko yote tatu kumkaribisha tumwere to vitalete nake na onegore kwa kwerwa eh nilipochaguliwa wale walianza kunipiga baada ya mwezi tatu mnawajua sitaki kuwataja majina walianza kupiga mimi wakatamani kiti ya gavana sasa tuliingia kwa uchaguzi omode mazirale na kioro Bugi TV bitagwa D En Makenge.